Tuanze na test yetu hii, na katika testi hii aliyepatia hapa ni huyu plan B. Katoa maelezo ambayo tulikuwa tunayakusudia kwenye test. Lengo la test nini? Maana yake test hii ilikuwa inafanya repeat kazi maalum, lakini kabla hapo ilikuwa inafanya mzunguko maalum mpaka pale sheria ilipokuja kufanyaje ikatimia. Lengo la test hii nini? Kukuonesha kuwa una uwezo wa kuweka starting point. Kwa sababu sisi tumesema ili uweke loop au for, yani ufanye loop katika kodi yako, lazima sharti unaloliweka liwe linatekelezeka. Yani 1 ni kubwa zaidi ya 0. Lakini ukiweka labda 1 ni kubwa zaidi ya 5, maana yake haitofanya loop. Sasa mimi nataka nifanye hivyo kwa sababu kuna kipindi inatokea user anafanya makosa mara 3. Baada ya mara 3 nataka nimfungie. Kwa hiyo nitafanyaje sheria kama hiyo? Kwa hapo lazima uweke nini? Starting point. Ndio tukawekea hii code. Ukitazama utaikuta ina starting point hapa tumeambia ni 0, lakini starting point yetu hapa nini? Namba 2. Kivipi? Kwa sababu kabla hapa kuna ujumbe bwana, tunaambia bwana umekosea password bwana mara ya kwanza, kaandika tena. Umekosea mara ya pili, kaandika tena. Mara ya 3 tumblock. Kwa hapa kuna repeat imepita kabla variable kufika nini? Kufika mara ya 3. Au mara ya 3 tunamwekea ujumbe ambao utakuwa unarejea harusi tena kuandika password, ila baada sijui afanye nini. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni starting point, unaruhusiwa kuweka starting point na utatumia njia hii. Twende kwenye swali la pili. Swali la pili lilikuwa ni kutengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya mahesabu, lakini kwa sasa hivi itakuwa advanced kidogo, iwe user anapewa input, yani sehemu ambapo ataandika data zake ili afanye mahesabu. Kwa kabla hapo ilibidi pia tumpe option ya kuchagua anataka mahesabu gani. Ndio tuandike hii program, na lengo lilikuwa ni mazoezi ya function. Kwa tutatengeneza function. Kwa hapa tutatengeneza function mbili, hesabu ya jumla na hesabu za toa. Wote ongezea hesabu zote zingine. Kwa bila shaka nitafungua function mpya. Taandika kwa mfano int toa. Katikati hapa sichukui kitu kwa maana ni void. Nitaweka mabano yale. Hapa kati nitaweka sheria zangu. Hapo sheria zangu hapa za mwanzo nini? Ni mahesabu. Kwa maana nitaambia hapa int x sawa get int. Andika namba ya kwanza. Ya pili itakuwa y, pia get nini? Get int itakuwa andika namba ya ngapi? Namba ya pili. Hesabu hapa tumemaliza. Matokeo kwa matokeo yatakuwa printf nini? Ata print hiyo variable, atajumlisha hesabu yangu take up, sitaweka result ili kupunguza mistari. Tumesema kupunguza mistari ni bora zaidi. Hapa nitaandika matokeo, niandike labda jibu ni, nitamwambia niweke hapa variable, nitaivuta, nitamwambia niweke nini? Itakuwa ni x. Hii ni toa, kwa maana itakuwa x toa y. Kwa hesabu ya mwanzo imeisha, tuende kwenye hesabu ya pili. Maana nitatengeneza function nyingine na hesabu nyingine. Kwa nitaweka function, copy function yote, niweka hapa. Hii itakuwa jumlisha. Void ile nitaandika get. Take care. Kila function unapoweka bano inamaanisha function hii inatofautiana na function hii. Ina maana kama hapa nitakuja nitasema if nivute hii x sitoipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ushafunga. If yako lazima iwe ndani. Upo? Okay, njoo tuangalie. Tunaendelea. Kwa hapa nitaandika kwa hizo zote zinajitegemea, ziingiliane hapa, sitoingiliana. Nitamwambia tu hapa hii jumlisha y. Umenipata? Okay, nitakuja hapa chini nitaweka function kuu, nitaambia hii ni int main. Hii ni int main, najua sasa ushakuwa hapa advanced you see. Hutoniuliza umefanya nini, kuna nini. Njoo tuweke sheria zetu. Hii ni int main ya kawaida, void of course. Sababu ni kuu yenye iko void by default. Okay, nitafanyaje? Nitaweka sheria. Nitamwambia hivi, kwanza nitauliza swali, nitamwambia user andike alama ya hesabu ambayo anahitaji. Tulisema lazima user tumpe option ya anataka kufanya hesabu gani. Kwa tutamwambia hivi, ili umwekee alama, sisi tunataka asiandike neno, kwa sababu kumwambia andike neno labda andike jumlisha, utampa tabu user, atapata tabu kuandika jumlisha, umeona? Kwa hivyo inabidi umwandikie nini? Umwambie mwekee kiufupi, mwekee alama, ambapo baadaye tukija kutengeneza graphic utamwekea tu alama ya jumlisha tu. Akibonyeza ile alama tayari inamaanisha yuko anataka zile hesabu ambazo amebonyeza alama yake. Kwa hapo teka andike alama. Kwa nitamwambia hivi, kuweka alama isitoa jumlisha nini zipo kwenye char. Kwa utaandika, utafungua variable ya char, tutaita labda user. Nitaandika sawa get char. Ili get char imekuja juu kabisa. Andika alama ya hesabu
unayotaka kufanya. Neno refu utalipunguza mwenyewe. Nimempa ujumbe huu, utamwekea n ili ujumbe ushike chini sentensi, na hapo mwekee n, yani paragraph nakusudia. Na hapo mwekee paragraph pia. Programu yetu hapa imetimia. Bado tuweke sheria. Sheria ipoje? Sheria itakuwa hivi: kama alama iliyotumika aliyochagua ni jumlisha, iwe jumlisha; kama ni toa, iwe toa. Kwa tufanya hivi, if, hapa tutatumia conditional if nini? If you, ambayo ndio hapo juu hiyo, sawa sawa tumesema utaweka mbili. Nini? Sawa sawa alama ya toa. Tunaanza na toa. Kama itakuwa user kachagua alama ya toa, afanyaje? Tutaita function ya toa. Kwa itakuwa hivi, jibu ni kwamba aite function ya toa. Kwa nitaambia toa. Teka tu koloni, nimemaliza. Kinyume chake, else, ili isitokee makosa mtu akaandika alama nyingine yote katokea mahesabu ya jumlisha, tutaambia else if. Kwa lazima niweke tena if nyingine ili kuzuia nini? Makosa. Kwa nitaambia if nyingine iko hivi, if hiyo you sawa sawa labda jumlisha, ndio hesabu yetu ya pili ni jumlisha. Kama ni jumlisha ndio sawa sawa yake, basi kinachofuata nini hapa? Kinachofuata nini? Atengeneze au afanye, aifanyishe kazi hii function ya nini? Function ya jumlisha. Tumaliza, mimi nitaifunga hii. Hesabu yetu hapa imeisha. Program imeisha. Hapa tumwambia hivi, hesabu ni ya huku, hizi ndio functions za hesabu, hazina tatizo. Tumwambia hivi, kwanza utampa input user andike kitu ambacho kitu chenyewe nini? Ataandika alama ya hesabu anayotaka. Kama ataandika alama ya toa, afunguliwe hesabu ya toa. Kama ataandika alama ya nini, atafunguliwa alama ya nini? Ya jumlisha. Ndio hapa nitamwambia make. Of course hii tumetumia get kwamba kila siku tutatumia nini? CS50. Kwa hapa nitamwambia cc func.c, jina itakuwa calculator. Kwa mfano calculator, nika jina kamili calculator.e, jina refu. Okay, calc.exe, na kodi pitia pia mkoba wa cs, pitia ile faili la cs50.c, yasije katokea error. Atatengenezea program inaitwa calc. Mimi nitaiplay, tambia calc.exe. Utakuta kaulizwa hapa, andika alama ya hesabu unayotaka. Umeona? Okay, acha tuiboreshe hii kwa sababu hapa katika kuandika alama ya hesabu nataka kufanya haijakuja vizuri. Tuweke hivi. Na ujumbe huu tusiushushe chini. Tuache hivi. Okay, mimi nita save. Okay, nitaandika labda jumlisha 5 kwa sababu ili ukate lazima umalize hesabu zote. Okay, nitaambia clear. Na nitaambia tena cc. Okay, program yetu imetimia. Sasa hivi nikimwambia calc, unaona ikaniambia andika alama ya hesabu unayotaka kufanya. Nitaambia labda toa. Sasa hivi hesabu itakuandikwa hapa itakuwa nini? Itakuwa toa. Nitaambia labda 10, namba ya pili 5. Kwa maana yake atatoa 10 toa 5. Jibu nini? Jibu ni 5. Umeona? Hesabu yametimia. Okay, tufanye sasa hivi tuchague labda nini? Tuchague jumlisha. Nitaandika jumlisha. Nitaambia labda 10 hiyo jumlisha 5. Nitaambia jibu nini? 15. Umeona kazi function? Ukipatikana tatizo unajua wapi lipo. Unaweza kuongeza vitu mbalimbali. Kwa mfano, akichagua impe uthibitisho, imwambie bwana umechagua hesabu fulani. Yaani imwambie, of course utaweka tu hapa printf itakuwa printf umechagua hesabu za toa. Na kama itakuwa kwenye jumlisha tutamwambia umechagua hesabu za nini? Jumlisha. Tutaitoa hii function. Maana tumeongeza kitu. Kwa nikija hapa nikaifanya tena hii, nikamwambia hii play, nikimwambia hapa toa ataniambiaje? Umechagua hesabu za nini? Za toa. Andika namba ya kwanza. Angalia hapa imefuatana. Kwa nini? Kwa sababu hapa kwa mfumo wote bini yake nini?
niweke paragraph. Kwa maana utaandaa programu yako vizuri. Nikiweka tena hapa baada ya kuisawazisha na vitu mbalimbali kuweka sawa, kimwambia labda jumlisha, ataambia umechagua nini? Umechagua hesabu za jumlisha. Andika namba ya kwanza. Kwa kama unataka weka kama hivi, utaweka alama, wewe mwenyewe utaongeza. Kwa pia utaongeza vitu ambavyo unavihitaji. Katika test hii tunapata test nyingine nini? Kikawaida ukifungua calculator hapa, calculator huwa inampa option user kwanza andike namba yake labda 10, alafu baadaye ndo abonyeze nini? Alama husika, kisha baadaye abonyeze nini? Sawa sawa impe jibu. Sisi hapa tumeanza nini? Hapa sisi tumeanza kuandika nini? Tumeanza kwanza kabisa kubonyeza alama husika. Kwa hapa inasoma 0 toa. Umeona? Of course user hataki kubadilishiwa mazingira. Kwa test mpya sasa hivi ni kwamba tunataka hii program kwanza iongezea mahesabu mengine, lakini pili isianze kumwambia andike alama ya hesabu anazohitaji. Kitu cha mwanzo ianze kuandika kuchukua namba yake, namba ya kwanza, baada ya hapo ndio imuulize alama anayohitaji. Akiweka hiyo alama mahesabu yawe ya kwa mujibu wa alama, yani ile namba itolewe. Ngumu kidogo, si ndio? Itachemsha kidogo lakini itakufanya control zaidi mambo ya programming. Programming ni vitendo, lazima ufanye hayo. Hizo test ni muhimu kuzifanya kama unataka kuboreka. Kama unataka uwe bora zaidi. Okay. Hiyo nadhani test fupi ni ndogo. Njoo tutoe test kubwa. Kuanzia leo test zetu zitakuwa ni vitu ambavyo duniani havipo. Lengo likiwa kuzoea au kujizoesha kuja na vitu vipi, yani kuwa wabunifu. Kwa maana hata test zetu hatutofanya test kama hii sisi calculator, kila mtu kafanya calculator hatuhitaji. Kama itakuwa ni vitu vipo basi tuboreshe. Kwa hapo kama unataka kutengeneza calculator iboreshe. Angalia calculator ina nini imekosewa au kitu gani unahisi hakijakaa sawa, kiboreshe. Tutafika huko kote. Sasa hivi tuache kwenye maboresho, njoo kwenye test mpya ambayo baada hiyo nyingine. Test ya pili unaweza kuchagua ukafanya hiyo ya kumwekea mtu aanze kwanza kuandika namba yake kisha achague alama kisha afanyaje? Aendelee na mahesabu. Au fanya test ya pili ni hapa. Tengeneza program ambayo itamzuia mtu au itamzuia user kuzidisha chumvi kwenye chakula. Sijui umenipata? Yaani kuna kipindi mtu anatokea chakula chake akipika mara nyingi chumvi inakuwa nyingi. Of course inamaanisha sio mtaalamu wa upishi. Sasa tunataka tutengeneze program ambayo itasaidia huyu mtu baadaye awe na uwezo wa kucontrol chumvi, au program iwe na maelezo, inampa maelekezo, bwana kwa chakula hiki itabidi uweke chumvi kiasi fulani, labda nusu kijiko kamili, vijiko viwili. Tengeneza hiyo program. Kama program hiyo itaona ngumu, program ya pili ni kwamba tengeneza program ambayo itamsaidia mtu, au test ya tatu, maana unachagua moja kati ya hizi. Test ya tatu itakuwa tengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kumzuia mtu kuunguza chakula. Kuna wengine pia wana tabia hiyo, kila siku ya mtoto wake umeungua. Kwa nini? Kwa maana lazima ukae chini utafute nini sababu inayopelekea mtu kuunguza chakula, ili utengeneze program ambayo itamsaidia ili baadaye asije tena akaunguza chakula anapokuwa anapika. Ima utamtrack anachokifanya, ima utampa alarm, wewe mwenyewe utachagua utachokifanya nini. Lakini tunataka program ambayo itakuwa na uwezo wa kumzuia mtu kuunguza chakula. Program tatu hizo. Ya mwanzo, tueditie hii program ifanye kazi ya kawaida kama calculator, mtu anaanza kwanza kuandika namba kisha anaandika alama. Ya pili, kama hiyo uhitaji, tumesema tunataka tuje na program na fikra mpya ili tuzoe kuwa bunifu. Tutengeze program ambazo hazipo duniani. Kwa test ya sasa hivi ni kwamba tengeneza program ambayo itasaidia mtu kukadiria chumvi au kumfanya asizidishe chumvi kwenye chakula. Program kama hiyo ukimaliza hata ukitangaza mtu anaweza kai-download ili aijaribu, na mwingine inawezekana baadaye akaitumia. Inawezekana baadaye ukaiboresha hata mahoteli makubwa wakazitumia. Unazipata? Huwezi kujua. Kwa sababu ni kitu hakipo. Yaani tengeneza kitu hakipo. Mwanadamu anapenda kitu ambacho hakipo. Program ya pili, kama hiyo itakuwa ni ngumu, tengeneza program ambayo itamzuia mtu kuunguza chakula. Tukutane mwezi Januari, Mungu akipenda, mwaka mpya, tuanze masomo mapya kwa afya mpya, nguvu mpya, anapopenda au panapo majaliwa. Asanteni. Narudia, tumesema kuanzia Januari masomo yatakuwa kwenye group. Kitu muhimu, hatujalishi. Tumesema watakaochelewa mpaka kipindi hiko watalipia, lakini haimaanishi kuwa wewe ambaye sasa hivi upo na sisi kwenye group kule unafuatilia masomo tutakutoa, abadan. Haijalishi, haipo hivyo. Ingia kule, wewe utaingia kwenye masomo moja kwa moja. Umenipata? Kwa usishughulike ukisije kusema nataka nilipie programming. No. Ni kwa watu wapya ambao watakuja baada ya mwezi Januari. Asanteni.